Kenya. Ndiyo sasa hatuna uwezo fund. Pesa ya uwezo fund. Sababu, wale waliokuwa mbele yangu, walijaribu kwenda kuchukua hela za uwezo fund kwa account. Wale walikuwa kwa ofisi, EACC polisi wakawashika na ba withdrawing shilingi 4.5 million. Mara EACC yangu kuna shilingi jo, yaya, siya EACC. Tukiongea hivi hiyo kesi inaendelea iko kotini. Hiyo ndio sababu. Na mimi nilikuwa nimenyamaza. Nikufe kama mwanaume. Lakini nikisikia watu wakiwasimama kwa matanga, wakianza kuongea mambo mingi, ni hao hao. Ningekuwa mbaya leo wote inaikilesha zona ndio alimka. Kama mimi ningekuwa mtu wa hasira, ningekuwa mtu wa kulipisha. Ukweli ni kwamba walienda wakatoa pesa ya uwezo fund kwa account. As we speak, kesi iko kotini. Hata kuna wale wengine walikuwa natoka kabla hapa wananipigia simu usiku. Umwami no sima kakasa bi ni bebe kabrao. Hakangia na babu tina nijisendi, busha hindi bulio, mana bindu bini mkoto. Bandwefwe, vye na bini ingia mkwe. Sasa mkiwaona wakisimama kwa matanga, wakipiga porojo wakilela haina maana. Kama ningekuwa mbaya.